Mutea Iringo amekanusha taarifa katika baadhi ya vyombo vya habari kuwa machifu wote katika eneo la Garissa wamefutwa kazi. Akizungumza na wanahabari, Iringo amesema machifu hao wanachunguzwa kubaini iwapo walihusika au kuchangia vyovyote kwenye mauaji ya wanajeshi watatu katika eneo hilo pamoja na ghasia zilizozuka baadaye. We have sacked a few because definitely we cannot allow a chief to be to side with the community when they are planning to conduct illegal activities. Kuhusu kuwepo kwa makamishna wa kaunti, Iringo amesema maafisa hao wako ofisini kihalali na kusisitiza kwamba bunge litabuni sheria hivi karibuni kuhakikisha wanasalia ofisini. Tayari baraza la mawaziri limeidhinisha mswada wa sheria hiyo. Huku uchaguzi mkuu mwaka 2013 ukiwadia, Wakenya wanazidi kuhamasishwa kudumisha amani ili kuzuia taswira ya ghasia za baada ya uchaguzi ulioshuhudiwa mwaka 2007. Hussein Mohammed, KTN Leo, Nairobi.